Willy ni mwizi, aliiba pesa za kanisa akaenda kwa club. Kama Bahati, kama Mr.Seed, wote uko na evidence? Evidence ni kwamba alimba Mungu sitalia mimi. Baada ya hiyo akaanza kuimba. Kulitoka drama yako na Bahati, labda shida ilikuwa nini? Because tuliona Bahati alikuwa anataka kupiga kidogo, pia alikuwa anataka kumpiga. Hapana, Bahati alikuwa anatafuta clout na mimi. Unajua mimi nimekuwa jina yangu ni kubwa kushinda ya Bahati, so Bahati alikuwa anajaribu kujifanya maarufu na jina yangu, na unajua alikuwa anajichocha, kuna pesa, sijui kuna nini. Na unajua pesa hazipigi kelele zikiwa kwa mfuko. Maisha yako venye unakaa tu, hata sura yako venye unaangalia venye mimi nakaa, inafaa kusema kama uko na pesa ama una bro. So Bahati anajaribu compete na mimi. Na unajua sasa si wasanii wa gospel to compete. Si tuna represent, so ndio shida. Hiyo album ya Mr.Seed iliweza kufanya vizuri kabisa kwa YouTube, kwa Boomplay. Your take on that? Album gani ya gospel ama ya dunia? Album ya Mr.Seed. As far as I'm concerned, Mr.Seed ni conman, kwa sababu alituita sisi wote, tukaenda emotionally venye Daddy na ametuita leo, tukaenda kusupport kazi ya Mungu, tukatoa pesa tukifikiri Mr.Seed ata invest hiyo pesa kwa kutoa nyimbo za Mungu za kufanya gospel ingare, lakini Mr.Seed alifanya kuchukua ile pesa yetu akaenda kushoot nyimbo na wanawake wako uchi wakisema kwamba sije tu wanawake ndio dawa ya baridi. Lakini as far as I'm concerned, dawa ya baridi, unajua anadanganya watu na si vizuri. Dawa ya baridi, kunywa maji moto na ndimu. Dawa ya baridi, tafuta makaa, tafuta kuni, washa moto. Hiyo ndio dawa ya baridi. Na nikuulize pia kulingana kwa hiyo ngoma ya dawa ya baridi, tumeona couples wengi wameweza kufanya hiyo challenge hiyo ngoma. Mbona wewe hatujakuona na mpenzi wako, labda ama bado uko single? Sasa ndio nimekueleza, mimi siwezi apia kwa vitu za conmanship. Mimi si participate kwa ukora. Dawa ya baridi haiwezi kuwa mwanamke. Hata ikakuwa bibi yako hawezi kuwa dawa ya baridi. Dawa ya baridi nimesema na nitarudia. Dawa ya baridi, kunywa maji moto na ndimu, kunywa chai, kunywa kahawa. Dawa ya baridi, washa moto home, washa jiko, weka hita ya stima. Hiyo ndio dawa ya baridi. Ndio usipate pneumonia kwanza hii kipindi ya COVID. Ringtone, unajua there's some incidents ambazo happen in your life and umepatikana in so many accidents za gari, tunakuona umetupostia, but we thank God you're okay. Lakini kuna watu ambao pale kwa Edgobare tunaona wanasema you're doing that intentionally, zile gari umeziangusha mwenyewe so that you can be paid by insurance. Is that true? Edgar nani? Edgar Obare, blogger. Wale ambao wananichukia sana hii town ni mtu kama huyo. Sasa sitaki kuongelea mambo ya adui. Adui ambaye anakuchukia anaweza ona leo uko na homa, unasema niko na homa, anasema unadanganya, unataka watu wakuhurumie. So mimi sitaki kuongelea mambo ya mtu ambaye ananichukia. Nataka kuongelea mtu ambaye anafanya biashara yake. Mtu ambaye ako na chuki na mimi, so hawezi kuwa ananijudge the right way. So honestly before God. Yes. Okay, kuna hivi ulipost screenshot eti Edgar alikuwa amepost. Hapo tuko Edgar eti ulikuwa unaitisha dem video ya kitwak. Ni ukweli? Najua niliona tu niweze kuonesha mafans wangu vile ambavyo watu wanashuka chini ama wana stoop low kuweza kutafuta cloud. Unajua hao vijana wote mmewataja, hawa kina Edgobare hawezi ishi bila mimi. Unajua lazima wataje jina yangu ndio waweze kupata cloud, kwa sababu jina langu watu wananiheshimu. Kwa ukiangalia wasanii wa gospel nimeanza kuimba kitambo. So akina hao vijana mmewataja wote, hao wadogo. Edgobare anaishi kwa nyumba ya kukodisha. Sasa mimi ni mtu anatafuta cloud ndio aweze kupata pesa ya rent. Maybe ilikuwa imefika tarehe anadaiwa na mwenye nyumba. So anatafuta cloud, watu wa post apate hela. So mimi sitaki compete na vijana ambao wanatafuta pesa ya rent. Mimi sitaki. Okay, kuzungumza kwamba Edgobare anaishi kwa nyumba ya kukodisha. Juzi tumeona kwamba ati umetolewa kwa ile nyumba yako kule Runda. Ungezungumziaje kuhusu hayo? Unajua kila soko iko na wazimu nyingi. So si kila siku moja ukienda sokoni wazimu akiongea si lazima ujibu. So mimi nataka kuambia kusimkuje kesho asubuhi muone kama sichi hapo. Karibu kesho chai asubuhi. Unajua kuna vitu zingine hauhitaji kutoka. Ngoja nikuulize, mtu akisema wewe ni kichaa, lazima utoke kuambia watu by the way mimi si kichaa. Si unaendelea na maisha yako. Mimi naendelea na maisha yangu kwa sababu
maisha yangu yako ya mahali yalikuwa, unaelewa? Majirani zangu hawaja complain. Okay, kuna album ya Willy Paul yenye inakaa The African Experience. Willy Paul tunajua ni star sahi na anatoa album, mbona hujapost kwa social media zako? Willy Paul ni star kwa kupoteza watu, so mimi siwezi ungana kwa kupoteza watu. Unamaanisha nini? Willy Paul ni mwizi, aliiba pesa za kanisa akaenda kwa club. Kama Bahati, kama Mr.Seed, wote uko na evidence? Evidence ni kwamba alimba Mungu sitalia mimi. Baada ya hiyo akaanza kuimba tekenye. Sasa hiyo kwa hiyo si evidence. Unataka nini nyingine? Si ama bas. Ringtone, tumeona Eric Omondi ameingia kwenye siasa, ana support Jimmy Wanjigi. Sasa wewe ningetaka kukuuliza, in case a political aspirant approach, would you want to be their chief campaigner, as I know the chairman of gospel? If I decide to support an aspirant, nita support the big shots. Sita support what to be small shots, so I support big shots. Big shot What are you talking about? Hapana, unajua sasa mimi kama mimi kwa biashara na compete na kina Jimmy Wanjigi. Sasa so atunusulize tena mambo ya Eric Omondi. Eric Omondi ni mtu ambaye kazi yake ni ambassador wa usharati, So niulize vitu nzuri. Eric Omondi ni mtu ambaye mimi sipendi tabia yake. Kazi yake vipindi ni kuzalilisha wanawake, kuonesha wanawake ni kama ni tools za sex. Unajua, so Eric Omondi tusiongea mambo yake. Yeye ameruka kichwa. Siku nyingine aliposta akiwa uchi. So tusiongea mambo ya Eric Omondi. Tuongee kitu kingine mpya. I beg to still talk about Eric Omondi because the last time kulikuwa na wife material. Uliongelea vibaya, maybe ukachukua one of those contestants. Nilikuwa naokoa. Unajua nilikuwa naokoa wanawake ambao Eric Omondi alikuwa anawatumia vibaya. Unanielewa? So na saa hii this time hiyo nyumba naomba mkijua location ya mahali atafanyia hiyo kipindi mnitumie location. Hiyo nyumba lazima tu deal nayo. Hatutaki tabia mbaya hii town. Juzi tumeona Andrew Kibe akikemea Jalango kwa kusaidia huyu mtumba man. Akikemea pia wanaume wenye wanavaa nguo za kike. Wewe comment yako ni gani kwa hiyo? Mimi nakemea tabia ya wanaume ambao wanavaa nguo za kike kuanzia na Bahati na wengine mpaka huyo mtumba. Hakuna haja mwanaume kuvaa nguo za wanawake, lakini pia huyo Kibe ana mdomo. Saa hii kwa hii generation yetu pia hapa Nairobi hataki watu wanapiga mdomo mingi bure. Ana value. Anasikia amewekwa Amerika, akae na bibi yake huko. So atuache si Nairobi tungangana nayo. Alafu chairman, umesema kwamba kipesa una compete na kina Jimmy Wanjigi. Yes. How much are you worth? I'm worth like 2 billion. Kenya shillings? Yes. Assets ama cash? Zote bana. Mbona mkona wivu bana? Wakati ulikuwa umepigwa rungu ilisemekana kwamba umeenda South Africa. Actually wewe ulisema kwa South Africa. Nilikuwa South Africa, nikatoka South Africa, just a minute, nikatoka Seychelles, nimeenda kwa kwingi bana.